zilikuwa zinakuhitaji wewe na ukashuka na ukabariki watoto wako ni za mtindo wa kale ambazo tunaziona sasa. Baba, hebu zidumu. Zidumu kuja kwa mkanyi Bwana. Hakika uko mlangoni. Ulituokoa, unatuokoa na utatuokoa. Ulitupenda, unatupenda na utatupenda. Ni wewe yule jana leo na hata milele. Sifa zako Bwana, hakuna ulimi wa kuweza kuzitamka. Asante Bwana kwa zamani hizi. Angekuwepo Paulo mahali hapa, angesema ni yale ndio agiza. Ikasema mtu yeyote akihubiri injili nyingine tofauti na ile tuliyoshuka nayo mitume na alaaniwe. Baba, injili yako niliyosema kupitia Paulo inaonekana kwa imani. Haleluya. Nabii wetu bila maficho, bila kupepesa macho, akasema nimehubiri kama Paulo. Wa Paulo wakiingia, wa Paulo wakiingia, wakangu wakana mjani wataingia. Akasema wachungaji, wachungaji, Biblia mpya imewekwa mikononi mwenu. Ibebeni Biblia hiyo. Sikilizeni kanda. Someni vitabu. Lileeni kundi lililoko kwenu, ambao Bwana amewaweka mwe waangalizi juu yake, alilonunua kwa damu yake mwenyewe. Asante kwa kundi hili Bwana. Hapa ingekuwa hakuna kondoo, mafunuo haya yasingekuwepo. Una kondoo, ndio maana unamwaga mafunuo haya Baba. Hayakomi mpaka ufukuni yako Bwana. Tunakusubiri Bwana. Tulipopokea ujumbe tulisema tulikuwa wapi? Kitu hiki kilitupika. Sasa Bwana tunasema uko wapi? Dunia tuiage kwa heri. Imefika wakati wa kusema dunia kwa heri. Dunia kwa heri. Baba, tumeambatana na wewe. Tuko huku kule mbinguni. Tumeshikiliwa na mbingu. Sisi ni watu tulioshikiliwa na mbingu. Asante Bwana kwa hicho kitu cha kufanya. Asante kwa ajili ya mchungaji huyu Bwana. Vyombo hivi ni vichache. Ulisema ni wachache wa jinsi hii Bwana. Baba, ufunuo huu sio bure. Sio bure Bwana. Inue Bwana. Kiinulio kiko mahali hapa. Kitamuinua hata ile mnyonge Bwana. Asante kwa kutuinua Bwana. Sio bure. Ndugu zetu wawili mchana kutwa walikuwa wanafurahia ulipokunena nao. Na sisi tangu asubuhi tunafurahia. Tunafananishwa na kileo Bwana. Umetokea kwenye kichaka fulani cha mchungaji. Kichaka fulani kinaitwa ndugu Shija. Umetokea huko Bwana. Ukinena na kileo kwa mahali hapa. Asante kwa dada huyu kusikiliza. Asante kwa heshima ya dada huyu kusikiliza. Asante kwa heshima ya ndugu huyu aliyesikiliza. Asante kwa huduma iliyofanyika mahali hapa. Asante kwa huyu mtafsiri Bwana. Asante kwa leo itikia amina. Asante kwa mpiga vyombo. Asante kwa leo ndio wakafagia, wakafagia, wakapukuta kundi, kwenye kwa wakae, kwenye kwa wakae, wengine wakalinda mahali hapa, asikwambie shetani, asante kwa kutengeneza kitu hiki Bwana. Ni cha milele Bwana. Asante kwa ajili ya mchungaji Shija.
bariki na nyumba yake, shikilie dada Shija, anamtengeneza yawe katika hali hii Bwana. Washikilie watoto wako Bwana kina Maria, wabebe katika mkono yako Bwana, wanahudumu na wewe kwenye mimbara hii. Ukitetereka nyumbani ambapo ametetereka, mchungaji akiugua kanisa linaugua Bwana. Asante kwa kutunza afya mchungaji wetu. Baba na mshukuru kwa ajili ya mashemasi na wajaondoa kwenye zamu zao. Tumeambia mahali hapa kila mtu akae kwenye zamu yake. Mwenye kufundisha kwa bidii, mwenye kuhudumu kwa bidii, mwenye kufagia kwa bidii, mwenye kuimba kwa bidii, mwenye kutafsiri kwa bidii, mwenye kusema amina kwa bidii, mwenye kushangilia kwa bidii. Hapa siwe kwa ajili ya hapa nyuma. Hatutaacha mkwazo. Kila mtu atabebwa. Asante kwa ujumbe unaotubeba. Asante Bwana.